Karibuni mpenda watazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii ni mwaleteeni jinsi ya kupika vibibi vya chila ama kwa jina lingine vibibi vya mchele vitamu sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji mchele nilioroweka usiku mzima vikombe viwili, tui la nazi zito kikombe kimoja na nusu, iliki kijiko kimoja kidogo, unga wa ngano kikombe nusu, sukari nitatumia robo tatu, unaweza kuongeza ama unaweza kupunguza, ni wewe mwenyewe. Hamira paketi moja ambao ni sawa na kijiko kimoja chakula. Na mwisho kabisa utahitaji mayai mawili. Moja kwa moja tukianza na upishi wetu wa vibibi vya chila ama vibibi vya mchele. Utaanza kuweka mchele wako, nimeuroweka usiku mzima. Nimetumia mchele wa basmati ama unaweza kutumia mchele wowote utakao pendelea. Alafu utaweka unga wa ngano kikombe nusu, iliki kijiko kimoja kidogo, hamira kijiko kimoja chakula, na utaweka na mayai yako mawili. Alafu utaweka tui la nazi kikombe kimoja na nusu na utachanganya kila kitu vizuri. Ukishamaliza kuchanganya, nimeongeza na maji kikombe kimoja na nusu na utafunika blender yako usage mpaka kila kitu kisagike vizuri. Nimesaga mchele wangu takribani dakika 7 mpaka 10 mpaka mchanganyiko wangu kulainika na kuwa kama hivi. Na kisha utamimina mchanganyiko wako katika bakuli pana. Alafu utaweka sukari, nimetumia robo tatu ya kikombe, yani kikombe kisijae. Unaweza kuongeza sukari ama unaweza kupunguza, ni wewe mwenyewe. Na utachanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Ukishamaliza kukoroga sukari vizuri, kisha utafunika mchanganyiko wako kwa kutumia foil paper na utaweka pahali pa joto ili mchanganyiko wako upate kuumuka. Baada ya dakika 20 ama nusu saa, itategemea na hamira yako, mchanganyiko wangu umeshaumuka kama unavyoona katika video, hata mwingine kumwagika. Kwa kutumia kijiko kama hichi utachanganya mchanganyiko wako vizuri, na sasa ni wakati wa kuchoma vibibi vyetu vya mchele. Utaweka pani yako katika moto wa kiasi, hakikisha moto usiwe mkali sana, na utapaka mafuta katika pani yako na uache pani yako ipate moto. Chuma chako ama pani yako ikishapata moto, utaweka mchanganyiko wako wa mchele, nitaweka kijiko kimoja na robo. Alafu utachukua kifuniko na utafunga, uache kibibi chako kipikike kwa moto mdogo mdogo. Baada ya dakika 3 hivi utaona kibibi chako kimepiga rangi ya golden brown chini na kimetoa tundu kama hivi juu, basi kibibi chako kiko tayari na utatoa katika pan na utaendelea na vibibi vingine hivi hivi. Utaendelea kuchoma vibibi vingine mpaka umalize mchanganyiko wote. Hakikisha unapotoa kibibi chako katika pan uwe makini ama kibibi chako kitakatika. Na vibibi vyetu viko tayari, na andaa katika sahani. Na vibibi vyetu vya chila ama vibibi vyetu vya mchele viko tayari kama unavyoona katika video.
Viko na rangi nzuri na ni vilaini sana ajabu. Nitakata kibibi kimoja ili mpate kuona jinsi kilivyo ndani. Yani vibibi hivi ni vitamu sana ajabu. Unaweza tolea kwa nyama, mchuzi, chai ama kitu chochote upendacho, na enjoy vibibi vyako vya chila. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmependa. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine za kupika vibibi, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.